mfano hapa mheshimiwa speaker wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa kanisani na akashiria kukubaliana na wazo la wabunge kwamba naibu rais Rigathi Gachagua afaa kuondolewa mamlakani. Huyu ni speaker. Okay, ni mchakato mzima wa kisiasa, political process. Lakini huyu ni speaker, tunastahiki anastahiki kuwa neutral, lakini tayari ashachukua upande. Inamaanisha nini kisheria? Naam, mwanzo hilo ni jambo la kusitikisha sana kwa sababu yule speaker wetu tunanuia ama matamanio yetu ni yapi? Matamanio yetu kwa yule speaker ni kwamba atafanya mambo yake ili akiangalia pande zote mbili. No. Si kuchukua pande moja. Hapo awali nikidhaminia tarehe 22 mwezi wa Septemba yule deputy wake naibu wake Gladys Sholei pia akiwa katika kadamnasi ya watu pale Nandi County. Alienda pia pale akaashiria kwamba yeye mwenyewe atafanya lolote lile ili kumngatua naibu wa rais katika mamlaka yake. Kwa hivyo haya ni mambo ya kusitikisha kwa sababu ile ofisi ya speaker tayari imeshaashiria kwamba wanaegemea pande gani katika mchakato huu wote wa kisiasa. Ingawaje ni mchakato wa kisiasa, bado ni process ama ni jambo ambalo lazima liangalie zile taratibu ziko pale katika katiba yetu. Hapo awali tumeona wakati mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mamlakani, tuliona kuna wakati ambapo alijaribu alinuia kupendekeza na kupitisha sheria ambayo ile ilikuwa inaitwa Security Amendment Act. Na tukaona wale watu ambao waliukana ama walikataa kwa kusema nay, hao ndio waliweza kushindwa. Akasema yule speaker wakati ule, nikidhani ni Muturi, Justin Muturi mheshimiwa, akasema pande ambaye haikuwa na sauti ndiye pande ambaye iliweza kushinda mswada ule. Kwa hivyo ni jambo la kusitikisha kwa sana, na ndiposa sisi kama sheria mtaani jana tulielekea mahakamani kuelekea pale ili kuweza kualika mahakama iweze kutusaidia, kwa sababu hata shetani ibilisi anafaa kupatiwa nafasi pia yeye katika mamlaka, katika mahakama yetu, katika jopo lolote lile, ili akaweze kujitetea. Yule ambaye anaamua kesi hafai kuonyesha kwa kinagaubaga ya kwamba yeye tayari kachukua msimamo mmoja. Kwa hivyo swali ni je, ni maarifa gani ama ni cha muhimu basi kivipi basi kuweza kumleta basi yule naibu wa rais aweze akasikizwa pale na yule ambaye anaongoza mchakato ule ama anafaa kuweza kuamua pande zile mbili ambazo ziko pale tayari kachukua basi hilo anasema msimamo.